mechi kadhaa. Sasa hivi Hussein Kabunda sio anatokea bench kabla alikuwa akianza. Haya, nafasi pengine kwa Madu, anafanya nini? Shoot ambayo kwenda kucheza Chikupe. Oh, nafasi ona Kakabani pata bao la kwanza. Madui anakwenda kuweka mpira pale. Dennis Richard, piga ni kupiga ile, anakwenda kupata bao kwa mkakati wa namna hii. Faisal Rajab alikwenda kupiga shuti kama batiza Andrew Vincent Chikupe, karudishwa na Uhuru Suleiman. Go manager, Dennis Richard akaweka kambani, pita tu kwenye mikono ya Juma K. Juma.